Ati mmesema Nairobi. Ati Nairobi. Ati Nairobi atupangwingwi. Kuna wale wanapangwa na system. Na kuna wale wanapangwa na deep state. Mimi nataka niwaambie pia, mimi hustler sipangwingwi. Vile nyinyi hamupangwingwi, hata mimi hustler sipangwingwi. Sijui kama tunaelewana jameni. Tutatembea pamoja namna hiyo. So ndio mimi nataka niseme nimefurahi sana kuwaona, na hii safari tunatembea pamoja mpaka tufike, na tuko na Mungu. Tunaelewana jameni? Mnakubali tutatembea hii safari pamoja? Na hii Nairobi itaungana na Kenya, tutaiunganisha na siasa ya ukabila, tutamaliza na siasa ya ukabila, tutazika ndio Kenya iungane. Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana.